Kwa machina mimi naitwa Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka bass. Aye kazi. Kundi ya. Ujua maisha ni ngumu saa hii. Ujua likuwa nafikiri hata hizi nguo nilinunua very expensive niuse ninunue cheaper. Ujua maisha saa hii ni ngumu niuse hizi ninunue cheaper kidogo. Hiyo utauzia nani? Aya ona hii. Umesweti mekata kila mahali chumvi. Ya kundi ya chumvi unatoa 1 hour ama 30 minutes. Sini ni chloride. Ijiki yenyewe. Unachoma, unazidi. But you discard, vaa kwanza mask. Unajua iko corona saa hii. Sasa nakula mtu ananipenda hata nikikufa saa hii, hamtalia. Hapana, lakini sasa tufuate maagizo kwanza. Vaa tu mtu atakupenda tu. Nikiwa nimekufa? Hapana. Ukiajiria hivi ndio utakufa. But yeah. Ukivaa unaweza ishi hizi. Hii dunia unapenda ukiwa umekufa mwa kuliko ukiwa hai. Hata unaona hiyo plot tunaishi. Kwa kamulia kalikuja hapa Kamboja. Sio jali kukungangana hata. Unajua ule msichana alafu sio anachoanga. Akipita pale napita. Mwananga tu. Hivi hata ungangane. Anafiririni. Wanaume ni kujitetea. Sina manzia za jua sina kusiko WhatsApp. Na yeye namwananga tu kwa WhatsApp. Wewe unamuonea wapi unasema huko WhatsApp? Kwa simu ya kasini yangu. Mgani? Matichoka. Naziwaambie mazimatu. Chumuni. Kaza! Na umefali. Ha! Pango ndogo. Ama isi ndo wanauza siku hizi. Kono ndogo hapi. Hapi mi naona huko ni ndogo. Hizi nguo ni ndogo, hata nilikuwa nakwambia aje kama unaweza simama hapa. Tukwambie story. Wewe. Naona unachua hii. Nguo inanimaliza. Hii nguo yako inani. Kio nimeona ukitembea sasa hii, nikiona nimeona nyama, nikasema una you are wearing is serum and wearing pa. Umevaa mzuri. Wale pana tepo. Na kijana aja. Nasikizi wasichana wakikaa hivi. Hizi wasichana mkikaa hivi mnatumaliza moto bwana. Nani? Fanya hivi, hakuna mtu atachua. Zii hapo, mtu asipige nduru. Zii hivi, kaa hivi. Wewe jaribu, wewe jaribu, aki jaribu. Wewe nyamaza. Ukivaa hizi nguo kutoka kwa nyumba huko unajua umevaa hivi. Nyamaza, nyamaza. Ukivaa hizi nguo ulikuwa unafikiria kasi. Ukisikia mtu kutakapo niambie. Toa, toa sasa. In fact hata wangu. Hakuna cha kutoa juu already ushatoa. Hata ya. Ni kwambie. Nenda wapi bado? Bye. Nimemaliza. Bwana ya kuipa ni tamu hivi. Kuipa ni. Ili kuambia. Watu wangu. Kuna kitu tunakwambia, kuja hapa. Kuja uambie sijafanya hivyo. Unajua nisaende huko nje watu wanipige mawe waseme nimepiga. Utawawa. Nimepiga mtu. Wananchi, wananchi, saa hii watoto wetu wako nyumbani. Watoto as as young as as tender age as our membli hapa. Wazazi, angalia mahali watoto wako, ni time ya corona, watu wako very idle. Wasichana kama hawa angalia zile nguo wanavaa, wakienda sokoni, wakienda kanisani, wakitembea mtaa, wakienda dukani. Take care of our kids. Corona is real and rape is real. It's also real. Wasasi, mimi advice moja nakupatia. Vile unafaa ndivyo mtoto wako anafaa. Akiona umefaa kitu imemfinya. Mbona na yeye asijifinye? Alafu akienda huko nje akina braya kwa finye ni juu yako. Watamfinya. Chunga sana. Na unajua mtoto akifinywa huku kwa vidole anafura baadaye. Anafura huku kwingine. Yes. Na hiyo ni shida inakuja kwa nyumba. Unaanza kusema huku chunga mzee analeta siasa yake. At the end of the day marriage ex. Ndio hiyo. Watoto naye life ex. Ndio hiyo. So tuchunge watoto. Tuwe very careful na corona iko. Na na wanaume, wanaume amko safe. Si eti kila kitu mkiona, si eti amechadi pata sasa anakutaka wewe ndo unamtaka. Ugwacha ujinga kama ni kwa tafuta oa.
Alafu kama pia nyakundi kama ingine. Mm. Kama unaona mtoto ya uniform hapo sawa. Mm. Pimia bibi yako uniform. Basi mufae. Weka mpaka badge hapa. Ita Mr. Kingori and Co. Kali, wambie kitu ya mwisho Mabel. Tembeni na leso. Mm. Ukiwaona funga jameni. Haya basi sasa sema. Hiyo leso ndio leo tungekitumia. Ndio ndio sawa zikuone. Haya basi naomba tuende basi hivi. Hii ni ya ukweli sasa na mpenzi wangu huyo. Ni ya ukweli ni mpenzi wangu ile tulikuwa tunasema. Mimi naitwa Nyakundi. Yaani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka bass.